Msimbazi kumetikisika tena baada ya rasmi sasa Clatous Chota Chama kurudi Simba. Kiungo aliwahi kuandika historia aliyepita kwa watani sasa amerudi nyumbani kuendelea pale alipoishia. Simba wamemtambulisha rasmi Chota Chama na ujumbe upo wazi. Simba inarudi kwa nguvu. Baada ya safari yenye milima na mabonde, baada ya kupita upande wa pili wa Kariakoo, hatimaye historia inajirudia. Simba Sport wanamtambulisha rasmi Clatous Chota Chama kurejea Msimbazi. Ni kurejea kwa mchezaji aliyefahamu maana ya jezi hii, aliyewahi kuipigania na sasa amerudi kuilinda tena. Chota Chama ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliowahi kuacha alama kubwa ndani ya ligi kuu Tanzania. Safari yake ya soka nchini haikuwa ya kawaida, bali ilijaa maamuzi mazito, presha ya mashabiki, ushindani wa watani wa jadi, na hatimaye kurudi pale alipoanza kung'aa. Chota Chama alitambulishwa kwa mara ya kwanza na Simba Sport kama kiungo mwenye uwezo mkubwa wa kuchezesha timu, kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao muhimu. Ndani ya muda mfupi akawa moyo wa kikosi cha Simba. Mashabiki walimpenda, makocha walimtegemea na wapinzani walimheshimu, na alikuwa miongoni mwa wachezaji waliobeba nembo ya Simba sio tu kifuani, bali pia kwenye kiwango chake uwanjani. Mabao yake kwenye mechi kubwa, pasi zake za maamuzi na utulivu wake katikati ya uwanja vilimfanya kwa mmoja wa nyota wa ligi. Hata hivyo, soka ni biashara na maisha ya mchezaji hayakai sehemu moja milele. Baada ya misimu kadhaa ya mafanikio Simba, mazingira yakaanza kubadilika. Masuala ya mkataba, mipango mpya ya kikosi na mvuto wa changamoto mpya vikaanza kujitokeza. Ndipo tetesi zikaanza kusikika. Clatous Chota Chama anahusishwa na Young Africans, watani wa jadi wa Simba. Hatimaye kilichokuwa tetesi kikawa uhalisia. Chama akaondoka Simba na kujiunga na Young Africans Sport Club. Uamuzi huu ulizua mjadala mkubwa sana kwenye soka la Tanzania kwa mashabiki wa Simba. Ilikuwa pigo kwa mashabiki wa Yanga, ilikuwa ushindi wa kihistoria. Kuona mchezaji alikuwa alama ya Simba akivaa jezi ya Yanga ilikuwa kama kusoma ukurasa mpya kabisa wa ushindani wa Kariakoo. Akiwa Yanga, Chota Chama alikumbana na presha ya aina yake. Alitakiwa kuthibitisha kuwa bado ni yule yule Chota Chama bila kujali historia yake ya nyuma. Kila mpira aliogusa, kila pasi aliopiga, kila goli alilofunga au kukosa lilipimwa kwa jicho la mashabiki na wachambuzi. Ingawa alionyesha ubora wake kwenye nyakati tofauti, mazingira ya Yanga yalikuwa na changamoto zake. Mfumo wa timu, ushindani wa nafasi na matarajio makubwa ya mashabiki. Baada ya muda, mambo yakaanza kubadilika tena. Ripoti zikaanza kuzunguka kuwa Simba Sport inafuatilia kwa karibu hali ya Clatous Chota Chama, akitaka kumrudisha nyumbani. Simba walihitaji uzoefu wake, ubora wake na ile roho ya ushindi aliyowahi kuonyesha akiwa Msimbazi. Mazungumzo yakafanyika kimya kimya hadi siku ilipofika. Simba Sport wanamtambulisha rasmi Chota Chama kurejea tena Msimbazi. Ni taarifa iliyotikisa soka la Tanzania. Kwa mashabiki wa Simba inakuwa kama kurejeshwa mali yao. Kwa wapinzani inakuwa kama ishara kwamba Simba wanafanya marekebisho makubwa kuelekea ushindani wa ndani na kimataifa. Kurudi kwa Clatous Chota Chama Simba hakutakuwa tu kurudi kwa mchezaji, bali kurudi kwa uzoefu, uelewa wa falsafa ya klabu na kiu ya kuthibitisha kuwa mmoja wa wachezaji wachache waliovaa jezi za timu zote mbili kubwa na bado wakaendelea kuheshimiwa kwa uwezo wao uwanjani. Leo hii Clatous Chota Chama anarudi Simba akiwa mchezaji aliyekomaa zaidi, mwenye mafunzo ya kutosha kutoka pande zote mbili za Kariakoo. Macho yote yako kwake. Je, atarudi kwenye kiwango chake cha zamani? Je, atakuwa tofauti zaidi? Msimu mpya una majibu yake, lakini historia tayari ilikwisha kuandikwa. Tulilia alipoondoka, tulivumilia alipokuwa kwa wapinzani. Leo wanatabasamu. Chota Chama ametambulishwa Simba tena. Huyu si mchezaji wa kawaida. Huyu ni sehemu ya historia ya klabu ya Simba Sport. Na tunasema karibu nyumbani, fundi wa kati ya uwanja. Nini ataonyesha tofauti na kile alichoonyesha wakati akiwa upande wa pili kwa Young Africans? Nini ataonyesha kwa wekundu wa Msimbazi akiwa
na Singida Black Stars. Je, ataendelea kuonyesha kiwango kile kile ama Clatous Chota Chama anakuja kumaliza safari yake akiwa na jezi nyekundu tena rasmi, jezi ambayo aliitumikia na kwa historia na kwa heshima kubwa aliipatia mafanikio makubwa? Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Wewe achia maoni yako. Na mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia. Usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa taarifa kemkem, allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu. Malkia wa Soka atakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kumbuka kuwa weekend hii Young Africans ina kibarua dhidi ya National Al Ahly huko Misri Cairo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakikata upepo mpaka huko Tunisia wakienda kukipiga dhidi ya Esperance de Tunis. Michezo hiyo itakuwaje? Hali itakuendelea hapa katikati mpaka kufikia katika michezo hiyo. Malkia wa Soka atakuletea updates mbalimbali kwa umakini zaidi. Tutafuatilia taarifa mbalimbali hizo ambazo zinakwenda kutokea. Young Africans akiwa na pointi 4 tayari, akiwa ameshika nafasi ya pili, huku mpinzani wake National Al Ahly akiwa namba 1 akiwa na alama 4 tofauti ya mabao ya kufunga na kufungana. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport, wao wanaburuza mkia wakiwa wamefungwa michezo miwili tayari katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walifungwa goli moja na Petro Atletico de Luanda, huku wakienda kufungwa 2-1 dhidi ya Stade Malien huko nchini Mali. Nini kitakwenda kutokea katika upande wa wekundu wa Msimbazi? Endelea kusalia na Malkia wa Soka. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema.